Tukende wika the Dominican Republic wa setimu ya Kenya ya wanyaruka isimi waka kuminita nevere. Wabiri wako usulimi ya the Dominican Republic wa sawa usulimi na novita tobi ya World Cup. Nikuwa na wanyaruka wa kwa nyurubu bui, utukubo kira rero. Wa sawa nyatukua wa wikura Mexico. Chikuri vile aseyemo. Chikuri chigachia junior stylist. Nikuwa chanyo stukunomu kusuri Valerie Nekesa na wikulona Faith. Wego wanyarete bie guwama yiki minane kio koba MVP. Nikuwa na mkochi wetimu ya Gamilde Richeche. Nyaruka wa kutemanga yine nchire yemo. Yokoro kio koseme. Merianga etimu yega ya Racing Stars nechiko Racing Starlets nechiko klabu ya saba milioni ya Rebosio. Mechi imekuwa mzuri, tactically tumeweza kuipata right, wasichana pia wametupatia their best. Tunashukuru na tuko happy, hatujaenda nyumbani bure. Quality opponent pia ina matter. Kwa leo sisi tumekuwa juu kuliko Mexico na tumeweza kutumia chances zetu za mabao na pia tukapata chances zingine zaidi. A win kwetu inamaanisha at least we are the first team ku attend World Cup na pia kushinda mechi kwenye Kenya hata kama hatujaweza kufuzu kwa next round. It's a big thing for our country, for the girls ku win mechi at a World Cup. Kwanza namshukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Pili, nimefunga hiyo bao ya kwanza na nimefurahi sana kufunga hiyo bao ya kwanza juu Iyo bao ya kwanza walai nilikuwa naitamani sana kufunga kwa World Cup, like, but ndiyo imekam true kwangu na ndendelea kuwork hard hadi tukirudi huku tena ndafunga tena ya ndanzia Kenya na iyo bao ya kwanza na nikiendelea hivyo hivyo. Mechi ya leo sitasema imekuwa rahisi, but yani ijakuwa rahisi na ijakuwa ngumu, so hapo watu wali agree wanaenda kuwork hard na kila mmoja amework hard, waliondoa uoga na kila mtu amejituma na amegive their best na hapo tulisema si wote tuweke to keep ball na wameagreeana na tuka keep ball. Nashukuru Mungu kwa hiyo mbali ametufikisha na ametutoa. Game ya leo nimekuwa MVP, tunashukuru God. Si kwa ajili ya wema wetu lakini ni kwa ajili ya fadhili zake. Tunashukuru tumekuwa psyched up game ya leo, tukasema hata kama tulipigwa hizo game mbili tutaangalia kichwa chini, tutagive our best to make our country pride. Hii itakuwa ina encourage, hata nikiwa kwa nyumba nikiangalia ina ni encourage motivation, sitai lose hope. Tendelea ku give up, ku give my best. Nashukuru Wakenya wote kwa support yao, kwa kuwa na sisi pamoja kwa games zetu. Pia tunashukuru tumekuwa na experience mingi kama team, exposure, tumeshowcase our talents na tunashukuru God.